kuna gari ambayo ilikuwa imeleta mzigo ya mawe aina ya granite kutoka industry area ikiletea mwenyewe hapa Ruiru. Wakati ilipofika akapaka gari, alitaka kwamba mzigo yake itolewe. Kuna watu wanane ambao waliingia kwa hiyo lori kumsaidia kutoa hiyo mzigo. Lakini vile hiyo mawe aina ya granite ilikuwa imewekwa, ilikuwa imewekwa upande wa left na upande wa right. Katikati kulikuwa hakuna kitu. Hao watu walipoingia katikati kutoa moja ilipata kuwafunika. Waine waliruka kwa gari wakaenda chini. Waine wale walibaki kwa gari, watatu walifunikwa na hiyo mawe na kwa bahati mbaya walipoteza uhai wao. Mmoja aliumia, amepelekwa hospitali. Hatujafuata huko tujue kwamba ako hali gani, lakini alitoka akiwa ameumia sana. Yuko tushaingia kwa duka na mawe, tunasema mawe mbeba watu wengi. Hata baada kabla tuweke mawe ndani, tukasikia sauti kwa gari. Sasa kutoka ndani tukapata washala leo na hizo mawe. Kujaribu kung'ang'ana kuinua hiyo mawe ikashindikana. Ningependa kuwasii wafanyabiashara, wakati unapokuwa na mzigo kama hii, kitu ya kwanza, hata hawa raia wenye mnasaidia na kutoa mzigo, kila wakati fikiria maisha yako kwanza. Ufikiria maisha yako kwanza, uko namna gani. Mwenye mzigo pia utumie mzigo mkubwa kama hii, tumia forklift. Tuache kutumia binadamu kwa kitu ambayo inatayarisha maisha yao.